Mambo vipi everybody, welcome back to All News, where we keep you updated with everything that happens around the world. If this is your first time to watch our videos, please remember to subscribe and turn on our post notification bell so that you don't miss our next trending stories. Now wadao, lazima tukue honest for once. Kama kuna msanii ametrend sana the past 2 months, hakuna msanii ametrend hapa Kenya isipokuwa Bahati. Unajua Bahati last month alitrend baada ya scandal yake na Peter Blessing kutokea, ambapo he was behind the arrest of Peter Blessing, who happened to be a former signee wa EMB Entertainment. Na unajua Bahati, hiyo scandal yote ili cause some conversation pale kwenye mitandao, ambapo uliona mafans wa Peter Blessing wakitokea ku defend Peter Blessing, mafans wa Bahati wakam defend. Na pia kuna ma celebrities kadhaa wali defend nini Peter Blessing pia. And one of the celebrities that defended Peter Blessing ni a former friend to Bahati, who happens to be a content creator and a famous YouTuber by the name Alex Mathenge. Now, in an interview with Mpasho.co.ke, Alex Mathenge revealed some shocking details about Bahati. These details we never knew about them actually. Now, according to Alex Mathenge, alisema kwamba at a point he housed Bahati and he even took care of him as a small brother. Na pia ikafika mahali Bahati alikuwa anamleta ex wake pale Yvette Obura, anamleta kwa nyumba na wanafanya mambo yao. Now, friendship yao ilikuja kuharibika baada Bahati akamuitia Alex Mathenge maskari over a Facebook post. That's when the friendship ended. Now, kumbe historia ya Bahati kuitia watu maskari ilianza juzi, inaonekana ilianza kitambo. Nakumbuka back in 2018, I think, tukiingia 2019, mke wa Mr. Seed aliitiwa askari na mke wa Bahati. Na alafu pia unaona Peter Blessing pia akaitiwa maskari. Na pia naona pia Alex Mathenge yeye ndo aliitwa maskari wa kwanza, I think so. Maybe kuna wengine pia wameitwa maskari. Now, if you haven't watched that interview, check it out courtesy of mpasho.co.ke. Sikiza vile Bahati aliexposiwa. Now guys, I really don't know why Bahati is being fought left, right and center. Yeah, it kinda works for him though. Hizi vita zote unaona zikitokea, nyimbo zake zina trend kama wimbo wake wa Boondocks Gang na unaoitwa Taniwa, right now it's trending kwenye YouTube at number 4 if I'm not, and it's almost hitting 500,000 views. I think it kinda works for him. But guys, let me ask you this simple question. What do you think about Bahati? Leave your comments on our comment section or tuambie. Anyway, thank you for watching.
Let's meet next time. Bye-bye.